Concerts, maybe someone took advantage because you are drunk, maybe you are not paid, or you are not. Yeah, it doesn't really happen. Because I would have fulfill agreement. You know, your contract in a sema, you have to perform for this long, and you have to give, like, show flani energetic and everything. So ninge mess. Actually, issue yangu ilikuwaga, basi usinilipe yote. Nilipe hata kiasi. So kuna times that ungekuwa take advantage of, because wanajua ukikama na upige show poa and everything, wata kulipa the whole amount. So wanakupe tei. So ukipiga tei ya utapiga show vile inafaa. So utakuwa umebreak contract, umebreach contract kiasi. So utalipo a certain percentage. So kuna time nilikuwa nimemess hiyo design. Na my travels za hapa within Kenya, like the farthest corner ya Kenya ulioenda perform? Coast to coast. Kisumu to Mombasa. Like hizo towns within and everything. We got to travel Boda, Busia, yeah, Bungoma. Bungoma, Namanga, Boda zote. Hiyo ilikuwaje? Kuperform ya raya zote inakuwaje? Cause kuna hiyo gani fun? Hiyo gani fun sana cause wame like kukuona cause wanakuona gatu kwa mbulu, unajua, like wakikuona saa on stage the excitement is real, like ilikuwa organic sana. I miss those experiences. Na kuhepo wana nini cause jua litupatenga story funny sana yake ile happen Masaiza Busia. Ile waliperform alafu ka promoter kapambia ni aje yeo li waliperform vizuri kabisa, kambia ni aje nitawaona kesho. Alafu ikakuwa hiyo akipata ndio story na kuoga fani sana cuz hiyo ndio kumekile sound ya tuturi tuturi mtaja ana mbali. Hiyo hiyo ndio kumek sana. So where you take go through hiyo ile, like mimi nime go through hiyo. Actually kuna moja nilipigaga ilikuwa kwa boda moja, sio kama ilikuwa Busia. Nakumbuka actually si promoter alinyosha, ni yule DJ alikuwa ameniconnect na hiyo show. Inakaa nina hati mzuri, sitaki kumchomea, but namkumbuka. Cause nilijam sana. So ile hoteli nilikuwa nimelala, ilikuwa huo jamaa amelipo everything. Unaona? Tuseme una have kugeum service a much amount. Lipia huo jamaa hiyo hoteli, umge nini ya flight ama kani basi atarudi nayo. Like tumekugedo yote. So DJ ndo amepewa everything. Mimi nikaenda nikasikizwa wewe perform do itatoka and everything, ilikuwa miss something kampo ya huko ama kitu kayo. So mimi vile nimeperform nilipewa bundle ya cash. So tuseme tumesikizana nikachwani. So kuna matao tao tao. Nikazishika nikazisunda, nikapanda stage cuz hiyo waga unalipo before pande stage. Hiyo time nilikuwa nimeenda bila manager na nini. Nilikuwa I think nimetoka Cali so niko solo. So mimi after kuperform show imebamba and everything, kaenda kwa room, Kagwa hivi do za kwanza tu ndo zilikuwa mathao kama nne hivi. Hizi zingine machwani. Machwani, hata sidhani kulikuwa na maso, ilikuwa machwani. Machwani chwani. Yaani hiyo do yote ilikuwa inakaa kama tuseme hizo tao kama nne, hizi zingine ni zina hata sidhani zilifika tao for something. So kwa hiyo do nafaa kulipa transport yangu, nafaa kulipa hii hoteli iko imelipwa. Hizo do ziliishia hapo. Na vile nimeperform hakuna hata bob nalipwa. So hizo vitu zilikuwa zina happen. Like ni kiosho safi bafu chafu. Kwa so inafaa kwa zile za kwa zio sijisikia tu. Inafaa kwa nika kuna mbia msee John patia doa cha ni count up kwa kabla nipande. Unakuwa tu mtiaji hivyo. Kwa sika hiyo sinile ukiitwa na naka kukulipa. Sa alikuwa mjanja huo DJ. Kwa zilikuwa ni ile me argue hadi imefika point star perform saa. Sindiyo? But sa last minute anasema do imetoka ndo hii, wepanda haraka haraka kabla wa change mind and everything, show isi kansoliwe wa kurudisha do ama nini. So ni ile wona panda stage, kuna bandole yako, uko set, hiyo ni ile hata show ikibambaje wezi ruka kwa crowd, unacheza smart. Hey, but kumbe ulicheza yo smart. So nini, hotel likuwa donga? Actually walinipe discount or something cause ilikuwa inakam kama hiyo night ilikuwa inakam 3 something ama kitu kama hiyo ni. Wakaelewa lazima urudi Nairobi utafute pesa. Lazima urudi Nairobi. Like walielewa cause ilikuwa huo DJ ametafuta wapatikani. Na nini? Hiyo time unarudi na Bugan? Ayo sitarudi tu na eni. Hauna choice mzee.
Yeah. Na vile saa you time when you celeb so na dua jina bidiku. Eh mpiga mahudi zako, kofia, nini? Umesweat hapo mbaya. Na sasa bado atakumezea. Eh yeah, akosaje. Akosaje yule mtiaji mmoja. Eh kumbe ni ada hii. Like ni gani hizi? Oh, you unasema ilikuwa masaidza? Yaani Bungoma? Ilikuwa siko sure ilikuwa wapi. But ilikuwa kwa boda moja. Oh, okay. Eko msewa na nini ilikuwa msewa Busia. Msewa Jua. Yaani ilikuwa notorious ni hiyo area. Yeah, hiyo rally ingetu hiyo. But kuna other successful shows tumepiga huko. Nalo alitoka kwa stage. Eh, hapo pia kuna nini? Kali Club. Eh, Kali na Christoph. Yeah. Atoliona tu le promoter. Sasa nikamwambia anajenga after show. After show. Okay, wa stage wa wenyewe anachikimza mingi kwa ndani na anaenda. Hawa jezi stop. Utaendelea kuendelea na show. Na hii country jo inaitwa ni character development. Hii nchi inakuwa nchi moja ya ajabu sana.